Mambo. What up, Papa? Make up. Eh. Then I'm going to make up. Gladys. And I'm going to make up. What up, Papa? Make up for now. Come on, you see. Sadly, I'm going to make up. Come on, me. We just have banana. Aya. After Apple, ni Enjo Maria, Sindio. Aya, kuja hapa Gladys. Mambo Gladys. Na mnyamaze Gladys aongee. Wewe sitaki kelele tunafanya video. Sasa Gladys. Poa. Una tunaona hapa kama makeup. Eh. Ulianza kuulaza kuwapaka makeup lini? Kitambo. Eh. Eh. Ulijua aje unajua kupaka makeup? Nakumbuka ile siku ya kwanza yako kutupaka makeup. Eh. Sasa nilijiangalia alafu kaendelea kutupaka makeup. Eh. Nikajulia. Oh, kajulia hapo kutupaka makeup. Eh. Eh, lakini nimeona yako umeivia. Eh? Yeah. Nimeona umeivia. Sasa, unaanza ngaje? Kitu ya kwanza ni eyebrows. Na kwa narudi hii. So unajua? Mm-hmm. So kitu ya kwanza utamfunga hapo, si ndio? Alafu alini. Na unakuanga na makeup zako mimi za nani natumia? Mzamo. Nani alikununulia? Moyo alisema atakanisikia. Akasema yatakuwa kipakia nje. Oh, so akakupatia. Eh, yeah. Moyo ni mzuri. So ndio unafanya na nakununulia hii. Hii smart TV. Wewe hii hata si hii hata iko na makeup full. Hii hata naona kila kitu, si ndio? Haya, sasa sijui sasa tuanze. Sasa alafu adi na akae tu hivyo. Akae hivyo. Na unamfanya polepole. Si utangoa muna kichwa. Haya, paka tuone. Sasa si mtoa kamera akuje tuone venye muna nani? Ukae, chukua, ukulacha ni mweke kiti hapa. Aya, kuja, nasaidia sister yangu hapa. So unatuelezea venye unafanya nani anaitangwaje Glade? Yeah. So umeanza na nini? Tuelezee venye umefanya. Nianze na concealer. Eh, ukapaka wapi na wapi? Kwa macho. Unaanza kwa macho. Yeah. Bado. Yeah. Aya, fanya venye wewe unajua. Kila mtu anakuwa na style yake. Haya. Fanya tuone mami. So hiyo ni concealer. So umejua je ni color ya choice? Inalinganisha na kala yake. Oh. Ya so kama ni mam ama ni Enjo. Sinaona Enjo Maria ni mweupe, so ungempaka gani Enjo? Enjo ungempaka. Oh, ungempaka gani hebu tuone. Ungempaka onesha watu. Ungempaka gani Enjo? Hii. Na Joy, lakini Joy unampaka gani? Hii. Juye ni mweusi. Nani? Haya. Pako tuone. Na umewahi paka mam makeup? Na shida kwa kisema siku moja. Ikifika siku. Si umwambia kupake kupisha. Oh. Sindio? Aya, sasa, wewe, mamu. Hata choka kichwa, sindio, akili na paita, kupakia hapa, choka kichwa. Ivo, na wewe ukuje hapa. Na hizi, hii kiti na nikama inatikika. Aya, niliendelea kipa. Hii nyumba nani na kuwa gaji. So unaona kama hii kazi utafanya Enjo mpaka nini? Mpaka nini? Sasa hii. Eyeshadows. Ilikunjika? Haya. Nani alikuangushia? Na kurudia nyingine. Ndio ni yake ama ni amuyo? Alinunulia. Unataka kumvalisha badala ukae hapo upakwe makeup. Na unajua kuvalisha na eyebrows? Eh, nilivalisha mama Daylight. Ulivalisha? Eh. Ah, so ndio niambia. Gani? Na vile niko na mingi kwangu na hiyo glue nitakuletea, si ndio? Nitakununulia packet. Mingi nilikuletea. Ukipaka ukiwapaka unavalisha mpaka hiyo nini. Sawa. Nimekata kufungulia mlango wa kufungulia. Wewe na wewe unasikia tu. Vizuri. Lakini si uko na nini mascara ya kuchanua?
Uko nayo? Haya. Sawa. Haya. Naye alikuonyesha lazima uulize. Alikuja nalo. Sidhani kala mtu kala akiaje juu. Nikimkala kataki maybe atempenda. Oh atempenda. Eh mtu anaulizanga customer, si ndio? Maybe customer akwambie wewe ni pake venye unataka, si ndio? Na kiti natingika inaimba hii nyumba yenu iko level. Ukiingiza hii sivile hapo. Inaimba kuimba. Isondesha mimi. Sasa unaona kama kikuwa mkubwa utakuta makeup artist. Eh mimi tunaombanga tu. Ila galeri. Hapa tutampia. Corona na mafuta. Moyo wako kununulia nini? Wipes. Moyo tuletee wipes. Funga macho muone usifungue. So so eyebrows ndio unamalizanga hizi? Eh uko ndio unamalizia. Au unamalizia? Aliwe paka tu venye unacho. So na furahia ndio ukipaka wapi? Na hiyo paka kai. Basi okay. Yaani. Mama na tu interview. Na mogine. Mimi ni mama. Ibunjoni glass. Ndio atamaliza wewe na uko nani? Sasa nitapitia wapi? Hizi ni ya. Ndio hitokele haa mama tia ko jifosi. Hii ni interview tu. Huku kwetu najua mambo sio. Niko ni sio atakosa kwa kupitia. Raika mkeo lipstick yako. Hebu tuona. Hizi ni nini? Mmeshukua sabu. Hiyo ni nini na kaka kibeti? Hiyo ni wapi? Hiyo ni nini? Bado ni kwa kwani mwatuko. Kupisha. Hey. Matumba yako. Inaendelea? Haina shida. Huko unajua sasa tunafanya kitu. Ni hivyo. Toya mamati. Na wewe ukumemaliza juu tukikujua na gari nitakuacha hapa na makeup yako. Na juu muna acha kusumbua ufunge macho. Mpaka umalizie macho. Nini unaona? Vocal cords. Oh. Hey, Angel Maria. Hey. Na anajua kupaka makeup. Hey. Yaga ni talanta. En talanta. Kuona tu akajulia. Pando unapatanga wanakuja wanakuwa makeup artist wakubwa. Mwokodi. Sawa. Uyo napakanga na makeup. Uyo napakanga makeup? Ukienda wapi? Nikifanya TikTok. Mbaka eyebrows. Ndakushumia hivi alipaka. Anajua pa kupaka eyebrows. Eyebrows si sana but at least anajua. Anajua kuchora. Hata zishika. Venye ameanza before aseme ni akuje ajue kabisa. Ndakutumia picha zote ashaifanya ukiedit uziweke. Hii tu hata inanga editing. Inachora inaruka tu kwenye mikono. Amwekaji kitu atilisi mtu waneke na shaka. Chitu tapiga hii ya muna. Yes, mwili. Ye mkulu sinito hinde nyoba kwa Davis. Kari mbakate. Nyoba yangu? Ni turazi. Nyoba yako? Turazi. Kwa unimande? Nyoba yangu? Eee. Ay, si mkuche mteke atilisi mtu itishie nini? Electric fence. Musimame na electric wire. Eee, sinikuja tu ningapi tuambie. Kupiga si mtu. Kwa Davis. Kwa Davis, eh. Kwa Davis.
Mungu anasaidia for patience, sio ati ni watu vile unafikiri. Sio vile unafikiri. Hiyo utaingia by the end of 2022. Utakuwa huko. At the end of 2022. Nimesema by the end of 2022. Nema si. Ungakoro kumama. All the parties. Ya mtati ya rokile? Tum! Ya lakini hajakuja huko. Tanio ketume mumisi yangu. Eh, hey, niambia melandi jana Nairobi. Eh, hey, wewe unaongeanga na yangu lati. Sinajua tu yangu pale lazima ni big, big fish. Akiland lazima tujue. Ndiyo. Ndiyo. Kai. Simuende muangalisha mwa mkinye. He unta mnulia moyo zile. Ununa zile? Nitaenda kwa pale kunizichukue na wholesale. Yeah. Zile awe nini? Moyo. Eyelashes. Zote. Azili. Mukuru niweta uria? Martini. Iki atu kwa nina funga comfortable waje moyo? Eh, ni mesikia ni comfortable hiki hatu. Mili, nilikuwa nauliza kangunia. Eh, kangunia naweza wekea hizi viatu. Nimesha kuwekea. Na wigs. Nisha mtale se mingine. Na anakaa vizuri. Iko na kangunia na zapatia vizuri viatu ama na wigs zingine hapa niko nazo. Enjoy. Enjoy wewe. Enjoy. Ah, mimi nifanye. Anapaka. Eh, sana kwa na talanta. Mimi nafaa kuwa makeup artist professional. Nafaa sana ninunulie zile vitu original zote. Mama ya Gladys kama uko hapo unatusikia Gladys anataka. Hata mama hapa ni nani? Kuna sana kwa member yani kushazimisha. Mama hapo ni nani online? Anaongeanga. Lakini ile kapole kilate uko nayo. Kamaliziwa makeup 5. Sasa ndio kama hii. Ilisha ile ya kupaka hivi. Acha ilikuwa yako. Okay. Sasa hiyo unapaka wapi? Hiyo ni? Naitangwa? Foundation. Naka ni kadogo sana. Ni kazuri kakuweka wigs. Alipichuke zo wigs kukua kwa mkulu, sapu kwa kitanzi. Ziko kwa pepe. Ziko kwa pepe hata mwambo wigs. Iyo hata njikununulea ni enyumuta onegana mbaka tumajitu dogo. Eh, ameanza sasa hii nitagwa. Tutueleze basi, tujue nini napati. Hii nitagwa. Atuelewe ya manewa, sito na matope. Asha asema. Foundation? Eh. Okay. Timatope. Kamuna kubeleza kile. Kamuna kaleza mka kazani ni matope. Si matope. Batuanyala suwanga ni juu. Oh. Kimpaka. Anafanya ni. Ala. Kati kukai kufunga macho. Eh, lakini kamuna kame koparate. Sika nataka kukare. Kamuna Julia na nyambia kikuja huku unamuambia ruku kwa hiyo. Atafangia ruku la hiyo. Kwa hiyo? Iya ndo na susuingi kwa kitanda. Ana susuingi? Eh? Nuhigwa muna anajera, muna, nuhigwa muna anajera. Na ninde huwa na susu kwa kitanda. Niki atako manganake. Kamu ruki? Hmm? Ibu ndo fungi oblango ya mamu. So una rabu yote mpaka ishe. Mm.
Unajua kupaka mpaka gel? Gel. Hii ya nywele. So unajua kutoa nini? Inaitwa human hair ama inaitwa nini tu? Ni human hair ama inaitwa nini? Baby hair. Oh, baby hair. Nani, enje nilete mafuta yenu ya kwa miguu lotion. Simuletee basi mzuri, wewe wacha na wewe, niambie hiyo hakuna. Letee wewe hiyo. Fungeni ni huyo mlango Enjo Maria. Yaani kwa hiyo nyumba tuko na makeup artist, kwa hiyo nyumba tuko na DJ, tuko na singers, kuna modelers, kuna fashionists, kuna dancers. Yaani kwa hiyo football team ya watu 12 akukosi mtu na nini yake. Sibufu ngeni yo mlango ya mkuli. Aya, sasa unapaka nini? Bado ni foundation hiyo? Mm-mm. Naitwa aje? Powder. Powder. Eh. Ati powder. Mama. Ende mwambie mama aite Mati. Aki tutachelewa na tunaenda kupaka makeup. Eh. Watu. Mama. Motiume. Momo uriye kuri yale. Alafu moyo. Moyo. Ebu niyekea tu nini tu opens, hizi viatu nikezi yanza kunichokesha. Nenye mumu orie kore yare. Oh, hizi sizeko kwa bag. Hizi sinzile zangu. Mwa mkona ila tosha kwa nyike. Ati flat shoes zako ka god babe. Ebu imagine moyo nilinunuanga hii kiatu kwa Masai sasa anasema ni akiweza kumbuka hii ninunua tu zina mineto nini jikia wewe nasema niko na kama hii nasikia mkisema ni nini eh kana wangu ni kama hiyo na mkanda alafu ikatokana na siku ya kwanza soul. Mama muhorere ndio bena namba ya Martin hizi. Oh hizo vitu vile zimeisha. Ni zangu hizo zimeisha. Na ndio umebanda yani. Mama ni nyume na timu muhorere Martin. So umebaki. Oh uko na mchora hii. Eh? Ai hapa hii bros. Oh my God, Jesus is the Lord. Mama, what did I imagine? Na kama una kumbi kaneza funga macho.
Kamuna kamunana. Kumbe kamuna kaneza nyamaza hivi kapwe karembo. Kedheri. Kedheri ama modheri. Unakula kedheri ama modheri? Kedheri. Kedheri. Aki nilikuwa nimewamisa. Aki nyo uneza kosa sazmine taimi ya familia yako aki. Gai. Kazi zimekuwa mingi. Mkulus eko. Yeah. Sawa kere kagia itodhi. Ora kreya to shishi ha sia braki. Kai nyoko atago tinashio. Eh ni basi doge tinashio. Inaendelea bado? Yeah. Nataka amalize lipstick ndio tukate nipitie watu. Hai. Wewe usitoke mbele ya kamera kama. Esi niko na lipstick mingi. Mata kani niko na lipstick kama hizi zenu. Na nyinyi kwanza mnanunua zile original. Lucy, na moja mama angu alinipalia. Niko wapi? Mama. Hii. Hii. Unanuka vizuri. Ni ya kujipaka ni ya eyeshadows. Hii ya eyeshadows ambayo ni original. Kwanza hii ni kidorembo. Hii, ndio mimi kama machungwa. Only need a lip gloss. Enjoy the stay with one number one. I'm a disease, send us a phone call match. Mama akato kamera buu mami buu manju Maria kuja hivi eh simama hapo hapo kuone hebu sichukue tu manju Maria vizuri sasa iko smart eh mpige kuja mpige picha ya hapa bwa pige picha mama hapa na manju Maria na mama kuja hapa kuja wewe eh si umeweza. Mwapika ya thumbnail? Hmm? Anaka, unajua anaka kama nani? Halima uye. Mwapika picha ya thumbnail? Picha pali? Eh. Oh, yeah. Kiendeleanga tu.
Angalia huku. Ma, kisha maneno. Aya, hii uko sawa. Tulipo kwenye kazi ya nani. Ya. Sasa, duka yako iko wapi ya kupaka watu makeup? Duka. Duka liko wapi? Misima. Mami iko huku nyumbani. Aya, unalipisha pesa ngapi kupaka makeup? Lazima. Unalipisha ngapi? Mtu akitaka kupaka utamlipisha ngapi? Ji market sasa. Utamlipisha. Elfu ngapi? Sio elfu. Mia ngapi? 200. Oh. So ya muna ni 200? Sasa ndio uone mama yake. Wani hivyo. Smart. Mungu ni roho. Nao mabuduo yeye. Nimewapasa kumabudu katika roho na kweli. Asante za kitu kipya. Asante kwa roho. Roho mtakatifu. Roho wa Mungu. Msaidizi. Ananipa mwongozo thabiti kufuata misingi ya Yesu Kristo. Nishampa moyo wangu falme wake wa mbinguni nimekuamini kiutamani. Ananipa faraja daraja kuvuka mitego ya walagai. Bila shaka yu